Kama una lengo la kuongeza kipato chako mwaka huu, basi lazima uwe na maarifa tofauti sana kuliko ambao umewahi kuwa nayo. Watu wengi wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu, biashara kwa muda mrefu, wanafanya vitu vingi, lakini wanashangaa kipato chao hakiongezeki. Kitabu hiki nimeeleza namna unavyoweza kuongeza kipato chako, lakini kina umaalumu sana kwa sababu kinazungumzia maarifa ya fedha na biashara na uwekezaji katika maeneo 9 ambayo unaweza kuanza kuwekeza leo. Sijua unataka kufanikiwa kifedha kiasi gani, lakini ushauri wangu ungetafuta kitabu hiki ambacho unaweza kukipata pia kwa soft copy au hard copy kulingana na unavyotaka wewe, na unaweza kutumiwa mara moja baada ya kukiagiza. Unaweza kutumia nambari za simu zilizotolewa au link iliyotolewa ili kuagiza kitabu cha Ongeza Kipato Chako. Kama nia yako ni kuongeza kipato chako, hakikisha umepata kitabu hiki. See you at the top.